Wacha ni mshukuru Mungu kwa ajili ya nyinyi wote. Asante especially wale ambao wanasimamia hawa watoto. Najua kwamba ni kazi ambayo Mungu amewapatia katika mioyo yenu. Na wacha niseme asante. May the good Lord bless you and increase you. It's really a big sacrifice that you make taking care of these children. Like our president has said, these are the children of this great nation. Na wacha niseme kwa watoto wakati nimeketi hapo, ningependa kuwasomea neno la Bwana kutoka kitabu cha Jeremiah 29 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Nilitaka tu kuatia moyo sisi wote, nyinyi wote, kusema kwamba Mungu wako na mipango mizuri kuhusu maisha ya kila mtoto na kila mtu hapa. Na Mungu anapo tujalia kuenda katika mwaka wa 2024, waacha mapenzi ya Mungu yatendeke katika maisha ya kila mmoja wetu. Na nataka tena niseme kwamba God has a good plan for each and every one of you children. I want you to look at your neighbor and say, God has a good plan for you. Asanteni sana.